Okay. What makes a born again person? What makes a born again person to fall into a sin? The fact is, we all have the sinful nature. We find that negative thoughts will come automatically to our mind. Unataka uwaze kuhusu Mungu lakini mambo mabaya yanatokea ndani unataka kuua mtu unataka kupiga mtu unataka unachukia mtu. Because ever since humankind has fallen into sin, then we have a natural tendency to sin, to have sinful thoughts. Basi sisi kwa sababu maumbile yetu ni uasilia wa dhambi, hata ya asila inayokupanda inatokana na ule uasili wetu wa uumbaji. And sinful thoughts can come in a very casual way. Basi maumbile ama mawazo yale ya dhambi yanaweza kuja katika njia ya kawaida. When we wake up, we just say, I'm lazy today. Kwa mfano, waweza kusema kwamba mimi mzembe leo. That's already a sin. Tayari hiyo ni dhambi. Or say, oh, I cannot do anything. Ama useme kwamba siwezi nikafanya lolote. Life is too hard. Maisha ni magumu. Or I don't like someone. Mimi si we find that negative thoughts can come into our mind automatically. Tunapata kwamba basi mawazo kinyume yanakuja kwenye akili zetu hivyo tu. The way to prevent it is if we keep loving God. Lakini njia ya kuzuia ni kuendelea kumpenda Mungu. And let the love of God, the presence of God change our life. Na tuache upendo wa Mungu na uwepo wa Mungu ubadilishe maisha yetu. So we have less sinful thoughts. Ya kwamba sasa unakuwa na mawazo ya dhambi machache. But there is no one who has no sinful thoughts at all. Lakini hakuna yoyote ambaye hana mawazo ya dhambi kabisa. Let me ask you, is there anyone here you have no sinful thoughts at all this morning? From morning to now, there's no sinful thought at all. Hebu niwaulize, kutoka asubuhi mpaka saa hizi, ni nani ambaye hajawaza dhambi, mawazo ya dhambi kufikia saa hizi? Sometimes it just comes in a very casual way. Yaani kwa wakati mwingine inakuja tu kwa njia ya kawaida. Okay, any questions? Swali lingine? Okay. Swali lingine? Now, if you have questions, please come to the front and sit there and wait. Kama uko na swali njoo upange fole hapa ili usubiri zamu yako.